Ladies and gentlemen, na wasalimu hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wacha niweze kuwapea asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. In terms ya kuweza kupiga subscription na in terms ya kuweza kutunulia credit ama kahawa kama vile Madam Beatrice kutoka Marekani. Tunashukuru kwa hiyo support wapenzi watazamaji. Karibu ili tuweze kusonga mbele na zidi kupata nafuu by the way. Ikiwa unaniangalia unaweza kugundua kwamba jicho hili liko na tatizo kidogo, lakini nazidi kupata matibabu. Nimekwisha toka hospitalini. Sasa hivi naendelea kungojea ili tuweze kuona jinsi ambavyo mambo yalivyo. Ladies and gentlemen, mswada wa bajeti ambao utaletwa bungeni na kuweza kupitishwa, bajeti hii itakuwa ni mbaya kuwahi kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Mulikuwa mnasema kwamba bajeti ya mwaka 2023-24 ilikuwa mbaya. Lakini sasa hii bajeti ya mwaka 2024-25 ndio itakuwa mbaya. Hii itafanya wengi wa Wakenya kuweza kukua mawazimu. Because wengi wataenda kupoteza ajira, wengi biashara zao wataenda kufunga because wameweza kuongeza taxes mpya. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia umeweza kuongeza tax kama vile ya mkate. Mkate utaenda kutoka 60 ama 70 mpaka 80 ama 90. Wameweza kuongeza transaction money kutoka kwa banks. Ukitaka kuwithdraw pesa kwa bank, wameweza kuongeza transaction money. Wameweza kuongeza pesa ambazo unatumia kuweza kumpigia mwenzako. Ukipigia mwenzako, wataenda kuongeza credit ambayo inakatwa. Wameweza kuongeza, mtazamaji wangu, tax kwa wale ambao wako na magari. Pamoja na wale ambao wanakunywa vinywaji, wameweza kuongeza. Vile vile, wameweza kuongeza kwa wale ambao wataenda kuwithdraw pesa through MPESA, wameweza kuongeza withdraw money. So, hii ni ile bajeti ambayo ni mbaya kabisa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. Nimekuambia kwamba bajeti hii itafanya wengi waweze kupoteza ajira. So, baada ya wale waandalizi wa bajeti akina Ndindi Nyoro kuweza kuexpose yale ambayo wameweza kuyaandaa na Wakenya kuweza kujuzwa, mawakili hapa nchini wakiongozwa na senior counsel Paul Mwite wameweza kuitisha maandamano kote nchini ili wananchi waweze kukataa kabisa mswada huu wa bajeti ambao ni mswada mkali tena zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Na nielewa, yani imefika mpaka penye mawakili wanakataa kabisa bajeti ambayo imeweza kuandaliwa na Bwana Ruto. Sasa hii bajeti ambayo wataleta ndio itakuwa inamtetea kijana wa bodaboda. Mama mboga hii ndio itakuwa inawatetea. And furthermore, watu wa bodaboda sasa hivi mnaenda kutozwa tax nyingi. Mr. Paul Mwite ameweza kuwaomba wale wanasiasa wote ambao wanamezea mate kiti cha uraisi kuweza kuorganize maandamano kote nchini ili kuweza kupinga mswada wa bajeti wa 2024. Mr. Paul Mwite akaweza kuandika hivi, ama ukipenda senior counsel Paul Mwite akaweza kuandika hivi: there are those salivating to lead this country as presidents. This finance bill, if enacted, calls you to step out and lead Kenyans in countrywide demonstration. Huyo ni senior counsel Paul Mwite ameweza kuwasema kwamba wale wote akina Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, akina Babu Owino, wenye mnataka muweze kuliongoza taifa hili la Kenya, wakati huu ni wenu. Andamana muweze kuwaokoa wa Kenya, because msipo andamana William Ruto yuko tayari kuweza kuwaua wa Kenya. Unadhani ni njia gani ya William Ruto atawaua wa Kenya? Atakuja wapige risasi. Njia moja ya kuweza kuwaua wa Kenya ni kuweza kuongeza taxes. Ukiongeza taxes, kuna zile kampuni ambazo zitaenda kuachisha wafanyakazi wao kazi.
na kipindi ambapo mtazamaji wangu umeweza kuachishwa kazi, wewe ndio tegemeo kwa familia. Stress zitakuua. Ama hujawahi sikia stress zinaua mtu mtazamaji wangu? So senior counsel Paul Mwite anasema kwamba maandamano yanapaswa kuweza kuandaliwa hapa nchini na wale ambao wanameze ama wanamezea mate kiti cha urais hapa nchini. Mr. Paul Mwite anayasungumza haya baada ya Kalonzo Musyoka na yeye kuweza kusema kwamba endapo hii bajeti itaenda kupita, wataandaa maandamano hapa nchini. Vile vile maneno haya yake senior counsel Paul Mwite yamekuwa seconded ama yameweza kuungwa mkono naye seneta wa kaunti ya Busia bwana Okia Omtata, ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kuomba Wakenya kutoa maoni yao kuhusiana na huu mswada wa bajeti wa mwaka 2024. Jinsi ambavyo unaona hapa maneno yake Okia Omtata, naomba niweze kukusomea haraka haraka. Aliweza kusema hivi: It's that time of the year again. The finance bill 2024 is here. Article 118 1B of the Constitution requires Parliament to facilitate public participation and involve in legislative and other businesses of Assembly and its committee. Public awareness is a great a step in creating any type of change. I encourage everyone to take keen interest and look at the proposal and reach out to your elected representatives while also proposing ideas. Challenge those in charge to not only see and acknowledge the problem, but also make legitimate changes that will address the issues. As Kenyans, we must be willing to get involved in the direction that we want the country to take through proposing and creating solutions rather than merely highlighting problems, and do not be afraid to call into question the status quo. Huyo ni seneta wa kaunti ya Busia ambaye ameweza kusema kwamba Wakenya sasa hivi ni wakati wenu, munapaswa kuweza kutoa maoni, what we call public participation, kuhusiana na mswada huu wa bajeti wa mwaka 2024. But I'm asking Okia Omtata, do you think William Ruto will listen to Kenyans' views? 2023 tuliweza kuona Wakenya wengi wakikataa housing project deduction, but waliweza kuipitisha. Hata hii ambayo Okia Omtata anatuambia kwamba Wakenya tuweza kutoa maoni, mimi naona hata hakuna haja tutoe maoni, because once imekuwa proposed itapita. Licha kwamba wabunge wengine wanatuambia kwamba wataenda kufanya changes kule bungeni, hakuna change ambayo itafanywa. Nanielewa? Okia Omtata anasema kwamba huu ni wakati wako mzuri kuweza kumuangalia yule mbunge wako mwenye uliweza kuchagua, iwapo ataweza kukutetea hii bajeti iweze kupunguzwa, ama ni yule ambaye atakuja kununuliwa ili aweze kupitisha bajeti hii mbaya, bajeti hii kali, bajeti ambayo wanapitisha bajeti kubwa kuja kuiba pesa za Mkenya. But why do you think Mr. Paul Mwite, the senior counsel, called those people who are yearning to lead this country as presidents to call for countrywide protest to reject this finance bill 2024. Hicho ndicho kitu ambacho tunataka kuweza kuangazia. Lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji, chukua sekunde yako moja mbili tatu uweze kupiga subscription, ulike video, ushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. The reason as to why Mr. Paul Mwite ameweza kuwaagiza wale ambao wanataka kuwa ma president hapa chini kuweza kuitisha maandamano ya inji nzima ni to voice the people's voices of oppression. Yani ni kuweza kupitisha malalamiko ya Wakenya ambao wameweza kufinywa na hii serikali. Unajua, acha nikuambie mpenzi mtazamaji, bila maandamano hakuna kitu ambacho kitaweza kikafanyika hapa nchini. Let me tell you the truth. Hakuna kabisa. Kipindi ambapo Wakenya wanaandamana, it exposes the country, it exposes William Ruto's regime that inawatesa wananchi. Sasa ebu niambie,
wameweza kuongeza mkate bei. Na yeye kipindi cha kampeni ndiye alikuwa anasema eti kwamba wameongeza mkate bei mpaka 40. Sasa hivi mkate unaelekea 90 bob. Just imagine wameweza ku increase transaction money kutoka kwa benki kuja kwa simu, kutoka kwa simu kuelekea kwa benki. Just imagine wameweza ku increase kila kitu hapa nchini. So ili kuweza kupitisha ujumbe wa wale wa Kenya hawana, wenye hawana uwezo wa kuweza kusikika kama vile akina Bikize kwa kijiji, ni lazima wananchi waweze kuandamana. That is Paul Mwite's stand. Wananchi waweza kuandamana. Kipindi ambapo wananchi wanaandamana, wana habari wanawamulika, Kenya inakuwa exposed kuelekea rubaa za kimataifa. Ikikuwa exposed, kuna wale ambao wataenda kuuliza mbona Kenya wanaandamana. It's because the government is oppressing Kenyans. Alafu William Ruto aweze kupunguza hiyo bajeti yake. The reason number 2 ambayo Mr. Paul Mwita ameweza imeweza kumfanya, ameweza kuwaagiza wale ambao wanania kuja kuwa viongozi hapa nchini kuweza kuitisha maandamano, is to intimidate William Ruto to stop oppressing Kenyans with hard taxes. Unanielewa? Yani Paul Mwita ameweza kuwaomba wale ambao wanataka kuja kuwa viongozi hapa nchini kuweza kuitisha maandamano ili kumtishia William Ruto aogope. Let me tell you, William Ruto hawezi akaogopa speech zako zenye mnamwambia. William Ruto haogopi kabisa malalamiko yako. Kitu ambacho William Ruto anaogopa kabisa ni kipindi ambapo kuna maandamano. Huwa anaogopa kabisa uenda akaweza kutolewa mamlakani. Na unajua sheria ni hii, mpenzi mtazamaji. Wananchi wakiandamana, tuseme for example wananchi waandamane 4 months without a solution, wanajeshi wataangalia hivi waseme kwamba kuna jinsi ambavyo serikali imeweza kushindwa kuongoza, alafu watafanya mambo yao. Na nielewa. So the reason as to why Paul Mwita ameweza kuitisha maandamano is to intimidate William Ruto aachane kabisa kuwatesa wa Kenya. Wananchi wakiandamana for 3 months, wanajeshi wataweza wakafanya necessary. Number 3 na ya mwisho, kitu ambacho kimeweza kufanya Paul Mwita kuweza kuagiza wale ambao kile Kalonzo Musyoka kina Babu Owino wenye wanataka kuja kuongoza Kenya siku moja kuweza kuitisha maandamano, is to inform William Ruto that 2027 is not that far. Is not that far. Kipindi cha uchaguzi kinakaribia. Kumbuka kwamba kama sasa hivi anawateza wananchi, alafu viongozi waweze kuandamana, kipindi ambapo viongozi wataandamana wataendelea kujiundia jina lao. Kipindi ambapo wataendelea kujiundia jina lao, William Ruto ataonekana kama mtu mwenye anawatesa wa Kenya. So ifikapo 2027 wamtoe mamlakani. Huu ni wakati mzuri kwa wale ambao wanataka kuja kuwa viongozi kuweza kuonyesha jinsi ambavyo wanawajali wananchi. Let me give you a good example, mtazamaji wangu. Nani anakumbuka yale maandamano ambayo yalikuwa yanashuhudiwa katika taifa la Senegal? Senegal yenye iliweza kufanya uchaguzi juzi, Diomaye pamoja na Sonko wakaweza kuchaguliwa. So walikuwa wanaandamana kipindi ambapo serikali ilikuwa inawanyanyasa wananchi kwa kuweza kuwekea taxes nyingi, inawanyanyasa wananchi kwa kuweza kutaka kubadilisha katiba. So huu ni wakati mzuri wa hawa wenye wanataka kuja kuwa viongozi hapa nchini kuweza kufanya the necessary. I don't know what is your take. That is my take, and that is also Mr. Paul Mwite's senior counsel take. Je, maandamano yatasaidia jinsi ambavyo Mr. Paul Mwite ameweza kusema? Samanasi na rejea na mingi tena zaidi.